Yani simpendi huu kinyago mimi. Ehe, yani mimi ndo simpendi kabisa Marisa. Yani kimona mbele yangu nahisi kichefuchefu. Wasema kichefuchefu, mimi nahisi kisunzi hasa. Yani nikimona haja zote zinakuja kwa mpigo, sijui nimburuze, nimparue, sielewi. Nimesema dawa yake nayo chemka kidogo alafu atakipatapata. Kweli mama. Nitajionea, subirini. Yani hata sijui baba kamza vipi huyu na ule mwanamke wake wa kwanza. Baba naye. Mwajua alichofanya mwanamke wenu huyo? Hatujui, tupe ubuyu mama. Mama lete umbea, mama lete lete. Watoto mwapende umbea kama mama yenu. Sasa tusikuje wewe tumuje naye. Mwambie. Watoto mtakuwa na roho mbaya nyinyi kama mama yenu. Habari ndefu ila tu nitawaambia kwa kifupi. Mimi ndo nilomuua. Mama wewe. Nisisikie mahali hizi habari kuwa zimevuja. Nitakachowafanyia mtaamini. Amna mama, tusima mahali. Ndio hivyo nimewaambia, ole wenu. Tawachuna ngozi mkiwai nyinyi. Mama, sie tena. Kati ni baina yetu sisi wawili mama, wala usihofu. Kwani ilikuwaje mama? Huu mwanamke sikumpenda tu bure. Japo alikuwa mwema, mwenye roho nzuri sana. Nilimpenda baba yenu kabla hajanifanyia upumbavu nami nikamtumbua. Baba yetu? Kwani mzikaratuma sio baba yetu? Kwani huyu mama kamtumbua ndani? Hii si habari ya leo. Mpaka wakati mwingine. Mama, si utupe maneno hayo. Moto na kazi nyingi za kufanya, jua limesonga hilo. Sawa. Mwanangu, mama. Mwanangu, nakupenda mimi mwanangu, lakini sina muda wa kuishi. Mwanangu, kuna jambo nataka kukwambia, uwe mtoto mwema, mwanangu, uwe mtiifu kwa kila mtu, mwanangu. Una nini mama? Usiseme hivyo, utapona. Mwanangu, hapana, nafa, lakini kuna jambo moja naomba nikwambie. Nini mama, unanitia jaka moyo.
Leo tumekutana. Nimekuinda kwa muda sasa. Huo sio starabu. Unapokutana na mtu, unampa salamu kwanza, kisha mazungumzo baadaye. Ah. Samani Almasi. Vipi jambo lakini? Si jambo. Almasi, najua kwamba wewe ni binti mrembo sana hapa kijijini. Nimekuinda kwa muda sasa Almasi. Na mbona unajingatangata? Ah. Mbona unakuwa hivyo nawe Almasi? Mbona unanikazia hivyo? Nachelewa, nahitaji kuwahi nyumbani. Mama ananisubiri. Sawa Almasi. Ila Almasi wajua mimi nimetokea kukupenda kiasi kwamba sina hali mwenzio. Hata chakula nikila akipiti kooni, nimejifia kwako. Nakuwaza sana. Aha, basi kama ukila chakula akikupiti kooni, nitoe katika fikra zako ili uwe salama. Sihitaji kupendwa na wewe. Ah. Usiseme hivyo Almasi, nakupenda. Sihitaji kupendwa na wewe. Lakini nakupenda Almasi. Niache. Sihitaji kupendwa na wewe. Bunti. Mzee Karachumu. Hujambo? Sijambo. Guu hili ni la kwako mzee Karachumu. Vipi hali? Kwema. Kwema sana. Vipi familia? Familia hivyo hivyo. Tabu tu. Anakutesa yule mwanamke. Kwa nini hakuheshimu? Na akachukua jukumu lake kama mke. Kwambie yule mwanamke ni kisirani. Mimi naona ataniua. Alafu ananidhalilisha yeye pamoja na wanawe. Hata sijui atoka uko gani. Alafu nasikia anamtesa yule mtoto Marisa. Sijui anataka nini yule mwanamke. Nahitaji msaada kutoka kwako rafiki yangu. Mimi naweza kusaidia katika hili. Nipo wakati wote ukinihitaji rafiki yangu. Sawa. Tutakaa chini tulipangilie tuone vipi tutasaidiana. Ni sawa. Haya. Nilikuwa naelekea huku chini bondeni kuangalia mitego fulani. Tutazidi. Ni sawa. Ah, sawa. Aye. Shida manyanyaso. Mombe mola inshallah. Shida manyanyaso. Shikamoo mama. Marahaba. Yuko wapi ukinyago cha mpapure? Nimemuona kaelekea wapi? Mama, huyu akija usimcheke kabisa. Mtipi pilipili machoni na puani. Hakudharau sana siku hizi. Hivi. Huyu mtoto nitamuua. Aniletee kesi kisa si mwanangu wa kumzaa. He? Kumbe anijui? Angalia hata vyombo hajaosha. Hajafagia eneo. Mbaraduli vipi lakini?
Yaani mama akija mpige tena mpige hata kama kumuua muue. Atondolee balaa hapa nyumbani. Ah ah. Huu mtoto. Yaani natamani ni he hata sijui nielezeje. Mwacheni aje. Hata hivyo. Hebu kwanza mfumueni zinywele mimi. Nataka niende kwa mke zangu na baadaye nitafumue fumue mama basi. Niko ndani. Nilikuwa naangalia mitego yangu kule chini nikakuona uko hapa. Vipi? Kulikoni? Mbona uko katika mawazo mengi? Lakini baba, mbona anatufanyia hivi? Haukuheshimu hata yeye baba. Mama ananipiga, ananinyima chakula ili hali tatu hapa mbizi amekaa. Ni kweli? Huyu mama yako sio mtu mzuri kabisa. Yeye ndio alimuua mamako kwa kumwekea sumu kwenye chakula. Eti nini? Ndio. Hivyo ulivyosikia. Mungu atamlaani baba. Amemlaani tayari. Hata hivyo. Sio na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Wai nyumbani. Si unamjua mamako alivyo. Sawa baba. Rafiki yangu, mimi sina furaha kabisa. Nakosa amani ya moyo. Unakosesha amani na nini? Kulikoni kwani? Ah. Kiu binti. Binti yupi? Almasi. Almasi, Almasi. Huu binti wa mzee Kasonzo. Haswa. Huyo mtoto amenibeba kiukweli yani. Lakini mwenyewe ametulia. Kimwangalia kiuno chake, vishavu vyake. Ah, stop. Eh? Yaani ndio demo wangu na describe hivyo. Hapana, sina ubaya ndugu yangu mimi. Sasa sina mpa sifa zake ambazo zilikuvutia wewe ndugu yangu. Ah, kuna msifu ya sana bwana. Okay. Mm-hmm. Sasa wewe ushamtongoza. Eh, tayari, lakini sasa mtoto anadumisha ugumu kidogo, hataki, anitaki kabisa. Paka nashindwa, sijui hata nifanyeje. Sijui nifanyeje. Kwani amesemaje? Anasema eti niachane naye, nisimfuatilie, nimwache tu. Na ushaanza kufa moyo sasa? Mimi nishaanza kufa moyo tayari kwa Mungu. Sasa naona hata story. Mwanaume ni kung'ang'ana hadi dakika ya mwisho ndugu yangu. Wewe unakufa moyo haraka tu hivyo. Lakini sasa hataki, ngumu kuelewa. Wewe fanya hivi. Tumvizie vizie kama yuenda dukani au kisimani. Tumpe tena ngeli za kishua. Ataingia boxi yule. Kweli? Ah, si kitu kidogo tu kile ndugu yangu. Are sure? Niko bega kwa bega na wewe mpaka utamwahi yule mtoto. Alafu kisha una akili wewe. Sasa nitakuachaje? Niko bega kwa bega na wewe mpaka umwahi yule mtoto. Kwani sina sikia rata mimi nikimuita shemeji yangu? Ah, kabisa. Sawa. Pamoja ndugu yangu. Okay. Hivi wewe ni mwanamume gani usiyejielewa? Eh? Nakuuliza mwanamume gani wewe? Kazi una kuzurura tu, ukija ukitafuta kula lione vile kama zombi aliende mbele alirudi nyuma. Lakini mke wangu. Lakini nini? Mbona unanidhalilisha hivi? Ni kama mimi si mumeo? Eh, wewe si mume wangu. Kwa mume gani? Muone una kazi. Suvae madera kama unakenzio na kaniki. Uniambie lolote, una pesa utakaje sasa? Mbona unaniambia maneno hayo mke wangu? Mungu, nisaidie. Usaidie kwa lipo kacho mwenyewe jisaidie.
Tafuta kazi baba. Unaniambia nini sasa wewe wakati pesa una? Una lolote? Lakini tambua. Mimi ni mume. Ah, kwenda afishe mie. Anam sweetheart. Wow, my sweetheart. Ah, very good, honey. Taibu sini kwako hapa. Ya, najua ila usije kuwa umebesha mtu mwingine. Ah, wapi. Hata siku moja siwezi fanya hivyo. Unajua siku hizi nasikia mnamwandama sana Almasi wewe na wewe alafu sijui mnashughuli gani na wewe. Wewe kwani hujajua? Mimi tena. Si huyo Almasi. Ametokea sana kumpenda Barafu. Aha, kumbe? Yeah, lakini kuna tatizo kidogo. Tatizo gani? Almasi amtaki kabisa Barafu. Ha! Lakini mapenzi jamani. Ehe, alafu kawaje? Subiri kwanza nikupe kinywaji, alafu tuendelee na maongezi. La mpenzi, niko sawa. Nimetoa kula mogo na kisamvu. Kwani unanikatalia leo? Hapana, sasa iweje hivyo? Mungu atakupa. Furia. Na vibakuli pia hapo. Wafikiri ulikuja hapa kule. Natamani ungefia mbali uchoche kwa. Huu kijana alitoka wapi? Lakini mama. Kimya! Funga na bakuli lako. Mimi mama yako. Nakuuliza mimi mama yako? Ndio mama, mtia adabu maana sikii. Mtaleta kabisa huyo. Mtakuwa wewe mtoto. Mtakuwa nakwambia. Na uoshe hizo vyombo hapo. Na ukoma usimchezee na usifanyie masiara. Chupa sana wewe. Hey. Marisa, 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 Marisa. Naam rafiki yangu. Mambo ni kama unavyoyaona. Mambo yanazidi kuwa magumu. Nahisi kukata tamaa. Basi bora niuchukue uhai wangu nikapumzike ahera. Oh. Usiseme hivyo rafiki yangu. Makosa hayo. Muogope Mungu. Lakini sasa nifanyeje? Kuwa na subira. Usikate tamaa. Mtu ateseki milele rafiki yangu. Naona mimi nitakuwa wa kwanza kuteseka milele. Hapana. Usikate tamaa. Mungu sio athmani. Yatabadilika tu haya. Lakini sasa tafanyaje? Haswa. Sasa naona akili yako inarudi sawa. Ndiyo. Umesema juzi alimpiga Marisa karibu kumuua. Iliniuma sana. Lakini sikuwa na la kufanya. Yule mwanamke anamtesa sana mwanangu. Mimi naomba nikushauri kitu hapo rafiki yangu. Mhm. Twende tukamshtaki katika afisi za haki za watoto. Na Marisa atapata haki yake na atapata malezi bora. Pia atarudi shule kuendelea na masomo yake. Hapo umenena. Naona tulifanyie kazi swala hilo. Limekwisha hilo rafiki yangu. Yule mwanamke tumshtaki. Hata usiwaze. Limekwisha hilo. Sawa. Basi naomba nikuache. Nielekee nyumbani. Tutaendelea kujadili. Karibu sana rafiki yangu. Mungu akutangulie. Inshallah.
Asante. Karibu. Hai. I really doesn't know why this girl is proving hard to get. No, I can't do without her. No. Never mind, bro. Everything will be okay. But I'm getting despaired. I know. That's not the way to go. But nampenda, nampenda. Nakuelewa ndugu yangu. Acha tusubiri Almasi atapita hapa sasa hivi. Tufanye mambo. Okay, sawa. Acha tumsubiri. Kwanza Almasi yule. Leo lazima kieleweke ndugu yangu. Viti Almasi, ujambo? Ondoka mbele yangu. Sihitaji kusikia maneno yenu. Kwa nini Almasi unakuwa hivyo? Mbona unakuwa mkaidi hivyo? Nimeshakwambia sikutaki, niache. Almasi tafadhali. Lakini nakupenda. Mzio sina hali Almasi. Kama huna hali, nenda dukani ukanunue. Na kuambia tena kwa herufi kubwa. Niache! Niache. Masi. Nzuri. Mmefika? Tumefika. Karibuni. Natumai hapa ndio kwako mzee. Naam. Hapa ndio kwangu. Na hii ni familia yangu. Binira. Naam. Hatutapoteza muda. Umetuhumiwa kwa makosa ya kumnyanyasa na kumnyanyapaa mtoto mdogo Marisa. Unampiga na kumpa kazi nyingi ambazo ni ngumu pia. Umemnyima haki ya kupata elimu mtoto huyo. Je, waona hivyo ni kweli mama? Yaaminika pia haumheshimu mumeo. Kwa hivyo, hatutapoteza wakati. Afisa, fanya kazi yenu. Wewe! Nakime! Mkotitu pili! Mpenzi wangu, mbona unanitesa hivi? Yaani upatikani kabisa, hata nikikupigia simu unanilenga tu. Hapana. Unajua pale ofisini kwetu kazi ni nyingi sana. Sasa sometimes huwa zinanibana. Hapana, hata kama ni kazi, kumbuka mimi ni mpenzi wako na nina haki ya kuwa karibu nawe. Ni kweli unavyosema. Sasa nataka leo tushinde wote hapa ndani. Sawa? Na usiku kucha tuweze kupeana mahanja, tu enjoy vizuri. Wow. Nitafurahia sana. Kwani nimekumisi si haba. Kweli? Bosi ana. Hello boss. Niko nyumbani na familia. Okay, nakuja sasa hivi. Okay, nakuja.
Nahitajika ofisini mpenzi. Hapana, lakini mimi nakuhitaji. Si uliniahidi tutashinda na tukeshi wote humu ndani. Ndio, lakini. Lakini nini? Umeshindwa hata kumpa udhuru atafute mtu mwingine. Kwani bila wewe kazi haifanyiki? Nakupenda mpenzi. Chonde chonde, nakuomba tu uniruhusu. Naweza kuwa ni dharura tu, si kazi kubwa. Kama unaniahidi ukienda utachelewa. Yeah, nakuahidi. Napenda. Okay, acha nijiandae alafu niweze kutoka, turudi baadaye. Nakwambia tena kwa herufi kubwa. Niache. Zile tabu bala, shida karando vikwazo viloteka dunia. Usikate tamaa, sali sana na sagoni tu atakujibia. Jikaze na ufute la kuchozi. Mungu yupo na ndo wako mkombozi. Jikaze na ufute la kuchozi. Barafu umefata nini hapa kwetu? Barafu unanikera. Jaribu kuwa mpole Almasi. Niwe mpole kwa kipi? Nimesha kuambia zaidi ya mara 1000 sikutaki. Mbona unanigandama hivi? Ni sawa kabisa usemavyo Almasi. Lakini nimejaribu kabisa kughairi upendo wangu kwako, lakini nimeshindwa, siwezi. I can't. Ongeza juhudi zaidi. Bado hujafanya kitu. Nasikitika kukwambia sina hisia na wewe. Fila. Namsikia anavyosema. Almasi rafiki yangu. Fila tulia. Haya hayakuhusu. Sasa nifanyeje Almasi? Ndio ujue kwamba nakupenda. Aha, unataka kujua eh? Ndio. Nenda kule angani ukachukue jua uniletee. Sasa mimi jua nitalipataje? Basi hakuna mapenzi baina yetu, ondoka. Baba akikukuta, mshale utakuhusu. Almasi. Bila tulia kama maji ya mtungi. Almasi, why? Why Almasi? Mtia mnyonge kijana watu. Mbona unakuwa hivi? Acha ondoke. Simpendi mimi. Acha kujitia zuzu. Unajua kabisa mpenzi wangu ni Diego. Sawa najua. Ila kumbuka Diego hana mapenzi ya dhati na wewe. Ni mara ngapi mnakuwa nyote alafu anakuacha mataani? Sawa, ila ipo siku atatulia. Sioni mimi. Hivi unafahamu kwamba Diego hayuko nchini sahihi? Unamaanisha nini? Diego alisafiri tangu juzi. Yuko Uganda na ile mambo ya kazi. Uganda? Mbona hajaniambia? Akirudi atakwambia. Haya sawa. Naam rafiki yangu. Naona umeyatikisa kama tulivyopanga. Eh bwana eh. Nuksi sasa imedondokea. Moyo wangu sasa maupe. Kabisa. Najua amani ndio kila kitu. Nina furaha nikikuona na wewe una furaha. Mungu ni mkubwa. Mwanangu sasa naye anasoma. Wacha asome mwanangu. Ni kweli. Najua elimu ndio msingi wa maisha. Itamfaa yeye na hata sisi mbeleni. Kweli kabisa. Alafu serikali ndio imesimamia kila kitu. Mashallah. Heri kubwa hii. Naipenda sana serikali yangu. Ni sawa.
Basi acha nande chakula, tule ndio uende. Sawa, lakini nawe tafuta mke uoe. Tangu mkeo age umeamua hautaoa tena. Ni kweli usemavyo. Acha nitalifanyia kazi hili swali. Sawa, eko ni mimi. Kiwa tayari, niambie mimi niko mtu wako mkono. Sawa basi. Acha nande chakula, tule ndio uende. Ah, vipi bwana? Uliniambia jana ulienda kwa kina Almasi, si? Yeah, yeah, I went to see her. Mm. Mm. Majibu yalikuwa namna gani? Ah, very discouraging. Yeah. Ai. Mm. Huyo binti ni kama hana shughuli na wewe kabisa. Mm. Sijui tutafanyaje sasa. Ah, what I know is that I love her. I love her so much. Na mimi sitaki kujua. Mimi ninachojua ni kwamba nampenda tu basi. Fine. Binafsi nakusikitikia sana. Maana najua maumivu ya mapenzi jinsi gani yanavyougusa moyo. Yeah. Hata hivyo nikuombe tu Mungu. Mm. We hope atabadilika na kukubali. Let's hope kwamba ata change mind na atakubali. In fact hata nilikuwa nataka niende nikamuone Fila baadaye. Alafu niongee naye kuhusu Almasi. Hiyo inaweza kusaidia sana kwa sababu yule ni mwanamke mwenzake. Okay. Isitoshe pia ni marafiki. So kunaweza kuwa na urahisi wa kumpata. Kabisa. Sawa, acha nimalizie miti miwili mitatu hapa. Alafu tuendelee. Basi haina shida, tufanye hivyo. Okay. Hey, na una mali ndugu yangu hapa. Nyoka kunyoka bwana. Kwema, nashukuru. Nimepita tu mara moja ili unisaidie jambo fulani. Jambo gani? Unajua kwamba mimi nampenda sana Almasi. Lakini tatizo kwamba Almasi hanipendi na wala hataki hata kuniona kabisa. Ndio nafahamu, lakini sasa yeye hataki. Na ndio hapo sasa unapoingilia kati Fila. Unisaidie kuongea naye. Unanipa mtihani mzito sana. Sijui ni mwanzie na wapi. Lakini wewe ni rafiki yake, lazima atakuelewa tu. Okay, sawa, nitajaribu. Ila usinitegemee. Hamna. Nakutegemea sana pia. Nisaidie tafadhali. Sawa. Okay. Alafu naomba nikuulize kitu. Kuuliza tu. Je, Almasi ana mpenzi? Mbona unauliza hivi? Ah, wajua kwa sababu si kawaida Almasi kunikataa kiasi hicho bila hata mshipa kumpiga. Ndio anaye mpenzi anaitwa Diego. Diego. Ah, nadhani simfahamu. Anafanya kazi na shirika la habari na mambo ya mitandaoni. Mm. Lakini huyo Diego hana muda na yeye. Yuko busy kila wakati. Hata anamkondesha na mawazo. Wala haonyeshi kumjali. Na bado Almasi anamng'ang'ania tu. Tena sana, anampenda sana. Sasa wewe tumia hiyo weakness ya huyo jamaa ili nitengenezee jina. Okay, sawa. Tajaribu. Okay. Sawa, acha mimi nielekee home, alafu utanipa feedback. Okay, poa. Kwaheri. Asa. Yes. Nishatoka huko. Niko nyumbani Kenya. Yeah. That's good.
Okay. Talk later. Welcome. Wow. My babe, I must see. Welcome, babe. Lakini Diego, mbona unanifanyia hivi? Hata kuniaga mwezio unaondoka safari kimya kimya. Kweli eti? Hapana babe. Mambo ya kazi tu. Hata kama ni kazi, ndio uondoke bila kunipa taarifa. Wajua simu yangu ilisha moto ghafla. Sasa ndio maana nilikosa kufahamisha. Usiniongopee Diego. Hujawahi kuniongopea hata siku moja. Lakini naona sasa hivi umeshaanza kuwa mwongo. Basi. Naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako. Nisamehe. Diego, unajua kuwa mimi nakupenda. Na bila yeye siwezi. Lakini unanivunja moyo Diego, unanivunja moyo. Please, naomba unisamehe. Na kuahidi kurekebisha. Haitojirudia tena. Sawa bibi. Kweli. Yeah. Kuwa na amani. Nakupenda. Nakupenda pia. Rafiki yako hajambo? Hajambo, ila anaumizwa na mapenzi sana. Kivipi? Hivi, ushatokea kumpenda mtu kwa moyo wako wote lakini akawa hakutaki? Halijanitokea hilo. Basi hilo ndo linamsumbua. Na ni huyo Almasi bado sio? Ndiye. Maskini barafu, kijana mzuri mpole. Na Almasi amekataa katakata kumkubalia. Wacha tuone, watafikia hatima tu. Sisi tushayamaliza haya, tunapendana rafu kwenda mbele. Okay, Mungu tu atawabariki inshallah. Amen. Shoga yangu sikupashe nini tena? Anajifia mwenzio. Mwenzangu nani? Barafu, anakupenda sana kiukweli. Huona unamuumiza hisia zake? Hilo si mtapishe tafadhali. Mwenzio nimeshiba hapa nilipo. Diego ndiye mpenzi wangu mwenye haki ya huu mwili na sio huyo baradhuli. Useme hivyo shoga yangu. Kumbuka kwenda mbele kisha kurudi nyuma. Hivi umfahamu Diego? Namfahamu tena sana. Sasa nimpende nani mwingine? Sawa. Kumbuka Diego alikutesa sana kwa muda mrefu. Hana muda na wewe kabisa. Mara ngapi mnakaa pamoja dakika mbili, huyo anapigiwa simu na mambo ya kazi. Alafu hapa kuna mtu anakupenda kwa dhati. Sawa, lakini nampenda. Sawa, naye Diego hana mapenzi ya kweli na wewe. Mara ngapi umeumwa na haja kukuangalia, akijisikia kukidhi mahitaji yake, ndo huyo anakutafuta. Hilo unanichanganya. Sikuchanganyi, bali nakwambia ukweli. Alafu rafiki yake John ameniambia kuwa amesafiri kwenda Afrika Kusini. Unaona sasa, hajakwambia yeye. Amemwambia rafiki yake John aniambie. Shoga yangu, usikubali kuchezewa akili na mwili. Sawa, nimekuelewa. Okay, poa. Alafu vipi kile chama cha vikoba? Chama bado chaendelea. Oh, basi pia nahitaji nafasi. Okay, poa. Taka. Kuna nini? Aya kulikoni? Almasi, Almasi barafu. Almasi ana nini? Anaumwa sana Almasi, yupo hospitalini. Nini cha mno? Figo barafu. Figo zake hazifanyi kazi. Anahitajika figo ndani ya siku tatu. La sivyo ataaga dunia. Sijui nifanyaje mimi. Figo? You mean kidney failure? Na Diego mpenzi wake anafahamu haya? Anajua kila kitu, lakini kakwepa. Hivi sasa hashiki simu. Hivi nasikia kajipa safari kwenda Ujerumani. Sasa mimi nitamsaidiaje? Hali ya kwamba yeye hataki hata kuniona kabisa. Msaidie barafu.
Sasa tunafanyaje? Sawa. Tuende tuache kupaki ile mizigo yetu. Mm. Tuachane na safari ya Nairobi, tuende tumwangalie hospitali. Sawa. Tuende basi ndio.